Uhasama unazidi kuongezeka kati ya Iran na Israel, huku kila moja akidai kwamba yupo tayari kwa ajili ya vita dhidi ya upande wa pili. Israel ilidai kwamba wakati wowote endapo Iran haitakubaliana na mpango wa kumaliza utata wa nyuklia, huenda ikaingia tena vitani kumaliza mpango huo. Lakini sasa imekuja na jambo lingine la kwamba lazima Iran iachane na uzalishaji wa makombora ya masafa marefu, vinginevyo hili litaingiza Iran katika vita nyingine mfano wa vile vya siku 12. Hata hivyo, Iran imejibu ikisema ipo tayari na imejiandaa zaidi kuliko wakati mwingine wote kuzuia uvamizi wowote wa Israel ndani ya taifa hilo la Kiajemi. Katika mahojiano maalum na gazeti la Economist mnamo tarehe 19 Novemba mjini Tehran, Abbas Araghchi, waziri wa mambo ya kigeni, alibainisha kuwa uwezo wa makombora wa Iran umezidi kuimarika katika wingi na ubora tangu vita vya siku 12 mapema mwaka huu, na mafunzo walioyatoa kwa vijana wao yamezidi kuimarisha ulinzi wa taifa hilo. Alipoulizwa kuhusu taarifa wa Iran kwa uwezekano wa uvamizi mpya wa Israel, Abbas Araghchi alijibu kwamba Iran imejiandaa zaidi kuliko katika vita vilivyotangulia. Amesisitiza kuwa makombora ya Iran hivi sasa yamekuwa vyema kwa wingi na ubora, njia bora ya kuzuia vita. Araghchi alisema, na tupo tayari kwa ajili ya shambulizi la aina yoyote na tumejitayarisha kikamilifu wakati wowote. Kuhusu uhusiano wa Iran na Russia, waziri huyo wa mambo ya kigeni alisema kuwa Moscow imetoa uungaji mkono mkubwa wakati wa vita hivyo vilivyodumu kwa siku 12 na hivyo kupelekea ushirikiano kuimarika baadaye. Abbas Araghchi ametoa siri akisema kwamba lao vita hivyo vingeendelea kwa muda mrefu zaidi, Urusi ingeingilia kati suala hilo, licha kwamba Iran kwa wakati ule ilikuwa imejiandaa kwa ajili ya mapambano, lakini lao vita hivyo ingechukua muda mrefu, huenda Urusi ingeingilia kati. Wakati huu Urusi imeweka wazi kwamba Iran inaweza ikahitaji silaha ina yoyote nchini Urusi na itapewa. Hili pia lilielezwa na waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov, akisema kwamba kutokana na uhusiano uliokuwa kati ya Iran na Urusi, sasa Urusi ipo tayari kuipatia Iran silaha ya aina yoyote ambayo itaihitaji. Waziri wa mambo ya kigeni wa Iran Bwana Abbas Araghchi alisema Iran inaendeleza zaidi ushirika wake na wa kimkakati na Urusi, na kwamba ipo tayari kwa ajili ya ushirika wa aina yoyote na hata Urusi pia. Kuhusu suala la nyuklia, Abbas Araghchi alisisitiza kuwa Iran inaunga mkono kufikiwa kwa makubaliano ya nyuklia, lakini inasisitiza zaidi kwamba lazima yawe ya haki na ya usawa. Aidha, amekataa majaribio ya Marekani ya kulazimisha masharti na kudai kwamba urutubishaji wa madini wa uranium bado hauwezekani kujadiliwa, ingawa Iran iko tayari kuahidi kutotumia silaha za nyuklia. Kuachana na mpango wa nyuklia hakuwezekani, alisema Abbas Araghchi, lakini labda suala la silaha za nyuklia hilo litawezekana. Pia alisema kwamba urutubishaji wa uranium sasa umesimama kutokana na mashambulizi ya Marekani. Hatuna uzoefu hata mmoja na mzuri wa kufanya mazungumzo, alisema Bwana Abbas Araghchi, walakini mlango unabaki kuwa wazi, tuko tayari kwa mazungumzo lakini sio kwa kulazimishwa, ameeleza zaidi Bwana Abbas Araghchi wakati akizungumza. Zaidi ya miaka 10 iliyopita, Iran na mataifa yenye nguvu duniani yalitia saini mpango kamili wa pamoja wa utekelezaji unaofahamika kama JCPOA, ambao uliwekea vikwazo mpango wa nyuklia wa Iran kwa kubadilishana na msamaha wa sehemu ya vikwazo vya kimataifa. Makubaliano hayo yalikamilishwa mnamo Julai 14 mwaka 2015 baada ya mazungumzo ya kina. Iran imejitolea kufidia urutubishaji wake wa uranium kwa 3.67% na kupunguza idadi ya centrifuge na kuruhusu ukaguzi wa wakala wa kimataifa wa nishati atomiki IAEA ili kubadilishana na msamaha kutoka kwa vikwazo vikubwa. Mwezi Mei mwaka 2018, Rais Donald Trump wa Marekani katika awamu ya kwanza alijiondoa katika mapatano ya JCPOA na kurudisha vikwazo hivyo ambavyo vimepelekea Iran kuzitaka nchi zilizotia saini makubaliano hayo zitekeleze ahadi zao kama ambavyo ziliahidi. Huu ulikuwa ni mwanzo wa Marekani kutengeneza hisia hasi dhidi ya Iran. Hata hivyo, chini ya shinikizo la Marekani, nchi za Ulaya hazikutimiza wajibu wao na kusababisha Iran kupunguza hatua kwa hatua ufuasi wake wa kuongeza urutubishaji wa uranium. Utawala wa Biden pia ulishindwa kufufua JCPOA na kuendelea na sera ya vikwazo na kuruhusu makubaliano hayo kuzorota zaidi. Yote kwa yote ni mpango wa Marekani katika kuilinda Israel, ambayo ilidhani kwamba Iran inatengeneza silaha za kinyuklia. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike,
Usisahau kucomment kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa The World News.